Karibuni tena wapendwa. Mada kuu ya kampeni yetu ya Kwaresima kwa mwaka 2026 inatupa wito mzito, wito wa kuijenga Kenya ya haki, amani na umoja. Yaani, Kenya ambayo inamdhamini na kumheshimu kila mmoja wetu. Leo tunaangazia kwa undani zaidi kiini cha wito huu, utakatifu na heshima kwa maisha ya binadamu. Na unajua, msingi wa kampeni yetu yote unatoka kwenye maneno haya yenye nguvu ya Nabii Amosi. Maneno haya yanatukumbusha kitu muhimu sana, kwamba haki haipaswi kuwa kitu cha nadra, bali inapaswa kutiririka kama mto usioisha katika jamii yetu. Huu ndio wito tunaoitikia. Sawa. Sasa katika uchambuzi wetu leo, safari yetu itakuwaje? Kwanza tutaanza na simulizi la kusisimua, simulizi la familia ya Sadiki. Kisha kutoka hapo tutapanua wigo na kuangalia hali halisi hapa kwetu Kenya. Baada ya hapo tutapata muda wa kutafakari kiroho na tutamalizia kwa kuangalia wajibu wetu, yaani nini tunachoweza kufanya na jinsi ya kuvunja mnyororo hatari wa ufisadi. Basi safari yetu na ianze. Tuko katika wiki ya 3 na hapa ndipo tunapokusa kiini cha mada yetu, utakatifu na heshima kwa maisha ya binadamu. Hapa tunajiuliza swali zito. Je, sisi kama jamii kweli tunayaheshimu maisha kama zawadi takatifu, zawadi kutoka kwa Mungu? Basi, ili tulielewe hili kwa undani zaidi, hebu sasa tuingie kwenye hadithi. Hadithi ambayo itatufungua macho na kutugusa mioyo. Ni wakati wa kutazama. Hebu fikiria kwa muda, familia ya Bwana na Bibi Sadiki. Watu kama sisi, lakini maisha yao yalibadilika ghafla. Bwana Sadiki alipoteza kazi, na ghafla tu wakajikuta wamezama kwenye lindi la umaskini. Wanahangaika kulipa kodi, kupata chakula, yani mahitaji ya msingi kabisa. Hali hii ya kukata tamaa ndio mwanzo wa jaribu lao kubwa. Na hapa sasa, mambo yanazidi kuwa magumu na ya kutisha. Katika mazingira yao, hofu ilitanda. Watu walikuwa wakipotea. Kimya kimya tu. Ikaja kugundulika kwamba walikuwa wahasiriwa wa biashara haramu, biashara ya kutisha ya viungo vya binadamu. Hapa ndipo umaskini na hatari vinapokutana. Siku moja, katikati ya lile giza na msongo wa mawazo, Bibi Sadiki anapokea ujumbe kutoka kwa mtu asiyemjua. Ujumbe unaonekana kama nuru, ahadi ya msaada, lakini una masharti yasiyoeleweka. Hili ndilo jaribu lao kuu. Unajua, ukiwa umefika mwisho wa ukuta, uzito wa madeni na hofu ya kesho vinakusukuma. Walifanya uamuzi wa haraka. Bila kujua gharama halisi itakuwa nini, walikubali ofa ya yule mgeni. Walitumaini ingekuwa njia ya mkato kuwatoa kwenye shida. Kumbe walikuwa wanaingia kwenye mtego. Sawa. Hadithi ya familia ya Sadiki inasikitisha sana. Lakini ngoja kwanza. Hii si hadithi yao peke yao. Kisa chao kwa kweli ni kioo kinachoakisi hali halisi inayozikumba familia nyingi sana hapa nchini. Sasa ni wakati wa kuamua, kutathmini hali halisi. Ukweli ni kwamba jamii yetu inakabiliwa na aina nyingi za unyanyasaji na vurugu. Kuanzia hii biashara ya kutisha ya viungo vya mwili kama ilivyowakumba akina Sadiki, hadi visa vya kutekwa nyara, mauaji ya kiholela na ukatili usio na kifani dhidi ya wanawake. Yote haya yanapiga kelele kwamba heshima kwa maisha iko hatarini. Na hapa sasa ndipo kuna kitu cha kushangaza, yani ni kitendawili. Kwa upande mmoja tuna ukatili huu wote unaoendelea, lakini kwa upande mwingine tuna sheria imara za kulinda maisha. Katiba yetu, kifungu cha 26, kinasema wazi kabisa, kila mtu ana haki ya kuishi. Tuna sheria za kupambana na ulanguzi wa watu, tuna mikataba ya kimataifa. Sasa, swali ni, kwa nini kuna hili pengo kubwa kati ya kile kilichoandikwa na uhalisia tunauona? Lakini jambo la msingi kabisa ni hili, na tusilisahau, maisha ya binadamu sio bidhaa, haiwezi kununuliwa wala kuuzwa. Mafundisho ya Kikatoliki ya jamii yanasisitiza kwamba kila mmoja wetu, kila mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, na heshima hii haiwezi kuondolewa, haijalishi una hali gani ya kiuchumi au umekata tamaa kiasi gani. Sasa, baada ya kuona giza lote hili, swali ni, je,
Tunapata wapi matumaini? Tunapata wapi nguvu? Hebu sasa tugeukie tafakari ya kiroho ili tupate mwanga. Wiki hii mwongozo wetu wa kiroho unatoka katika vitabu vya Kutoka, Waroma na hasa Injili ya Yohana. Na yote kwa njia moja au nyingine yanazungumzia kiu ya maji na kiu ya kina zaidi ya kiroho. Kwenye Injili ya Yohana kuna kile kisa maarufu cha Yesu na yule mwanamke Msamaria pale kisimani. Yesu anajitolea kumpa maji yaliyo hai. Haya si maji ya kawaida. La, haya ni yale maji yanayozima kiu yetu ya ndani kabisa, kiu ya amani na kiu ya tumaini, hata tunapopitia magumu. Na hili ndilo linalotukumbusha ule ukweli mkuu, kwamba kila maisha, kila uhai ni zawadi. Kama vile Yesu alivyomthamini yule mwanamke Msamaria, nasi pia tunaitwa kuona uzuri na utakatifu katika kila mtu tunayekutana naye, bila kumhukumu kwa hali yake. Sawa. Tumeona, tumetathmini, tumetafakari. Imani yetu haituachi hapo. Inatuita sasa tuchukue hatua. Ni wakati wa kutenda. Huu ndio wajibu wetu. Hebu sasa tujiulize sisi wenyewe kwa uaminifu, wakati tunapobanwa na shida kama familia ya Sadiki. Je, maamuzi tunayoyafanya bado yanaheshimu utakatifu wa maisha yetu na ya wengine? Au na sisi tunaanza kuona maisha kama bidhaa? Na hili swali la pili linagusa moyo kabisa. Katikati ya umaskini, katikati ya mateso, ninawezaje kusimama imara na kukumbuka mimi ni nani? Kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nina hadhi, nina thamani isiyopimika. Basi, tunaweza kuanza vipi? Hapa kuna hatua 4 rahisi lakini zenye nguvu sana. Kwanza, simama imara katika sala. Pili, wasaidie walio hatarini karibu nawe. 3, tetea kazi zenye hadhi na haki. Na 4, na muhimu sana, ungana na wengine. Usipambane peke yako. Hizi ni hatua ndogo lakini zina nguvu kubwa. Na sasa tunakuja kwenye jambo ambalo ni kama mzizi wa matatizo mengi sana yanayodhalilisha utu wetu. Ni wakati wa kuukabili na kuuvunja mnyororo huo. Hata Baba Mtakatifu Francisco alipotutembelea hapa Kenya, alituambia wazi wazi, ufisadi sio tu wizi wa pesa. Ufisadi ni njia ya mauti. Unaua matumaini, unaua haki, unaua fursa, na mwishowe unaua maisha yenyewe. Huu ndio mnyororo tunaopaswa kuuvunja. Kwa hiyo, wito wetu uko wazi kabisa. Ni lazima tuungane pamoja, tupinge mifumo yote inayomgeuza binadamu kuwa bidhaa, na tusimame kidete kutetea utakatifu wa kila maisha, tangu mwanzo hadi mwisho.